Na mimi nataka niwaambie anyone who will dare obstruct officer carrying out executing his lawful duty, we will deal with you firmly. Firmly. Hakuna selective application of the law. Tunawaambia. Eh, kwa hivyo zile sehemu za biashara mabazi inaendelea mpaka usiku kucha. Na mnajua kuna utaratibu ya COVID-19 protocols. Wananchi, ikifika saa 3 tunataka kuona bazi zimefungwa. Kusiwe kuna pangwa mambo mbaya.